Sasa munaleta tear gas. I want to warn you. Let us fight among ourselves as human beings. But let us not take our political nonsense to churches. We must stop taking political gimmicks in barrios. Kama munataka maneno yote ya sarakazi ya siasa, tupatane huku kwa mahoteli na tusitumie watoto wa wengine. Sabina Wajiro Shege, Matiangi and Kificho, the next time you are planning for chaos, please call your sons who are studying abroad. Absolutely. And others who are studying in British system schools. Wakuja waadamane. Muite mabibi zenu. Na Wajiro Shege, call your many husbands to come in those demonstrations. Lakini muache kutumia watoto wa maskini. Najua kuna wengine walipeberezwa kutoka Kiadutu. My father used to live in Kiadutu. Na vile alikuwa nakaa mtu wabaya kwa chini kimaisha. Ugenitumia hiyo wakati baba yangu alikuwa nakaa Kiadutu, singekuwa mjumbe wa Kiharu. Kwa hivyo tuache kutumia hawa watoto wa maskini kihohehahe. And I want to challenge you, Sabina Wajiro Shege, please visit the family. Vile ulitisha pesa OP, ukaleta vurugu, uitishe pesa, perekea familia na muache furugu. Asanteni sana, Mungu awabariki. On the summons, I want to say this very clearly. On Thursday, I sent a message to the county commissioner of Murang'a. Na nikamueleza kuna pangwa. Na ako hapa munaweza muuliza. Iko hapa nitawaonyesha, mupige picha na kamera za media houses. So kama Dede Nyoro anajua habari kuna pangwa, na hii system na deep state, kwani kazi yake ni gani? Jana walikuwa wanachoma matairi kama si polisi wamesimama hivi wakipapigia saruti. My friends, kwani kuchoma tairi ilikuwa sign of peace? Ya kwamba walianza kurusha tear gas vile raia wa Keno walianza kuwafukuza. I have not received any summons. I have only read Twitter handles, sijui Twitter accounts. And I want to tell Matiangi, Kenoti, Mutiabai, and huyo mwingine anaitwa Kebisho. I am busy, my friends. I am busy making roads in Kiharu, putting tiles in classrooms. I have no time to come and record statements. You know the owners of violence. Go for them. Na nyinyi wenyewe mujishike, juu pesa ilitoka kwenu. Lakini mjumbe wa Kiharu, kujeni munishike. I am not coming to any office to write any statement. I will not be used to cleanse murderers. Kebisho, Matiangi, Wajiro Shege, and the other guys, the blood of the people who lost their lives are on you. You are no less than murderers who are in committee. Where nyinyi ni wauaji, muende kwa familia, mutumbu, na muombe msamaha kwa kanisa na kwa watu wa nchi ya Kenya.